Kulingana na venye nguvu yangu ilikuwa mahali inafikia, nilijaribu kuenda rabia kwanza faster, lakini mwili kakata. Niliona walinipita wote, lakini nikajaribu kuenda mpaka 250 meters, nikaona nimeanza kufunga gap. Nikasema siwezi ruhusu Moraa ama siwezi kufa, hata tu nifuate. Kufuata kufika 120 meters tu nikaona kumbe nasafunga gap. Nikachikaza mpaka nimepata, nimekuwa mshindi. Nashukuru Mungu sana. Natarajia kama naweza kuwa mshindi. Chuurezi bado ilikuwa tough. Hawkinson alikuwa Laura Mura yako, Natoya yako, Nakaa alikuwa. So I thank God nere performance enye nimekimbia leo. Yes. Nimeridhika. Siwezi sema nimekimbia vibaya. Najua ile Mungu anakupea, una accept kulingana na mpango wako wake. Yeah.